Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa ikiweza kwa kutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kupata ushindi, hasa kwenye mechi hii ya muhimu sana. Ni mechi ya mchezo hiyo ya kirafiki ambapo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili na kuweza kujiweka sawa katika swala zima la kuweza kupanda kwa nafasi kwenye ranki ya FIFA ya football. Na hivyo basi tuseme kwamba kila kitu kipo shwari kabisa, ambapo mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ukiweza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, kati ya timu ya taifa ya Kenya zidi ya timu ya taifa ya South Sudan. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu ikiwa ipo tayari kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kati ya timu ya taifa ya Kenya zidi ya timu ya taifa ya South Sudan? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, ambapo tulikuwa tunashuhudia timu ya taifa ya Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo kisoka hadi sasa yapo juu sana, na hii pia ni kutokana jinsi ambavyo wachezaji wao wanavyojituma, lakini pia tunaona wakiwa wanaendelea sana kucheza mechi za kimataifa za kirafiki ili kuweza kujipatia ile confidence zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa kwa wachezaji wao kutokupoteza ule uwezo. Je, ni kipi kitatokea, ambapo mchezo ni mchezo wa pili tukiwa tunashuhudia, ambapo timu ya taifa ya Kenya wakiwa wanacheza mara baada ya kuweza kushinda mchezo wa wale waliweza kucheza zaidi ya timu ya taifa ya Qatar na kuweza kufanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli mawili kwa moja. Na hivyo basi leo hii kwa mara nyingine wakiwa wanacheza mchezo wa mechi ya kimataifa kirafiki zidi ya timu ya taifa ya South Sudan. Na hivyo basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Kikubwa endelea kwa nasi kwa kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.